Ari yake ya kuwa mwenyekiti wa tume ya AU ama ukipenda Umoja wa Afrika Commission, basi kinara upinzani humu nchini Raila Odinga pamoja na kundi lake la Azimio One Kenya wamesalia kujibu maswali mengi kutoka kwa wapinzani ambao ni wafuasi wake na hata wakosoaji. Basi hii inafuatia mchecheto huo unaoendelea kushuhudiwa, wengi wakijiuliza ikiwa Odinga atamrithi Musa Faki Mahamat. Je, atakayevaa viatu vyake Odinga ili kumenyana na Rais William Ruto itimiapo mwaka 2027 ni nani? Hebu tazama taarifa ifuatayo. Ni wazi kwamba siasa za Kenya kwa sasa zimegeuza safari na kuangazia kwa kiasi kikubwa uwezekano wa Raila Odinga ambaye ndiye kinara wa upinzani nchini Kenya kutoa wadhifa wa wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC na kadhalika, safari ya upinzani ikiwa atashinda wadhifa huo. I have served the AU in the capacity as infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent. Country. Tangu alipotangaza azma yake ya kumrithi mwenyekiti wa sasa Musa Faki Mahamat, raia wa Chada, minong'ono imeendelea kusikika kila pembe, wa serikali, upinzani na hata wafuasi wa pande zote mbili na kadhalika, wakosoaji na wadadisi, wote wakijaribu kubaini azma ya Odinga kwa AU na kadhalika azma ya upinzani nchini Kenya. Japo wengi wanadai kuwa Rais William Ruto ambaye hivi majuzi amekutana na Odinga nyumbani kwake Rais wa Uganda Kaguta Museveni ili kumtafutia uungwaji mkono, kwamba anatafuta njia ya kuzima makali ya Odinga ili kunyakua uongozi wa awamu yake ya pili mwaka 2027 kwa urais. Azimio imedai kuwa wamejipanga vilivyo. Kuna watu wengine wanafurahia Raila Odinga anaenda sasa AU. Kwanza sisi tunashukuru huyo mzee kwa hiyo miaka amepigania demokrasia hapa. Tunamshukuru sana. Na hata huko anaenda AU, tunaomba Mungu amfungulie njia Raila Amolo Odinga apate uchairman huko AU. Si ndio? Lakini wale mnafurahia mkifikiri Raila ameenda sasa hapa chini ati kutakuwa rais, kwani Wamboga wako wapi? Kulingana na Odinga ambaye amezuru kaunti za Nyanza zikiwemo Homa Bay na Siaya juma hili, yafahamu yote yanayoendelea na amewataka wafuasi wake kusitisha waasi wao, kwani yuko tayari kwa lolote kisiasa hata ikiwa atapata uongozi wa AUC au la. Who can Bogoa? Who can Bogoa? We are unbogable. Therefore, have no fear at all. We are unbogable, and we will get there. We want to ask Kenyans to relax about this matter. I'm calling you to relax about it. Stop speculation, and some of it are necessary. You know, they have said, sibling rivalry can actually kill. We have seen conversation, very unhealthy conversation, in our local media. Some of it attributed to our own people within Azimio coalition, going for each other's jugular. Others who have never associated with us, my brother, and we know them, never associated with us, they are now in the forefront, trying to see if perchance they can create a rift within Azimio. We are telling them that will not happen. By God's grace. Kufuatia rai yake Ruto kwa wandani wake, viongozi wengi wa Kenya Kwanza akiwemo mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi ambaye Jumamosi hii amekuwa katika kaunti ya Lamu, kadhalika gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wamempigia debe Odinga na kusema kuwa ana kila kigezo cha kuongoza Afrika chini ya AU. Kenya has a legitimate and timely opportunity to offer leadership to the African Union. If you go into the past, since the African Union was set up, the first we've had about 2 leaders from the West African bloc who have held that position. We have had leadership from South Africa. You know, there was Connery and there was Ping from the West African bloc. Then we had Madame Zuma from the South African bloc.
Then we have the current chair, Faki, Mahmoud Faki, who is from Central Africa. So if you go alphabetically, then you can see the strategic advantage that is now coming towards the East African region. Mchecheto huo wa nani atakayemrithi Odinga ukiendelea, vinara wenza wa Azimio Martha Karua na Kalonzo Musyoka nao wanaendelea kujipigia debe ili kuongeza uzani kwenye mizani yao ya kisiasa, kila moja akitaka kuvaa viatu vyake Odinga wakati huu ukiwadia. We want to say as a party that we support Raila Odinga's bid for the AU chairmanship. Nafasi ya mwenyekiti wa AUC itakuwa wazi Januari 2025 baada ya kukamilika kwa muhula wa pili wa mwenyekiti wa sasa Musa Faki Mahamat, na ili kushinda Odinga anahitaji uungwaji mkono wa kutosha kutoka kwa marais wa mataifa ya Afrika kwa idadi kubwa zaidi, na iwapo Odinga atakuwa mwenyekiti wa AUC baada ya kura za Januari 2025, basi siasa za Kenya zitakuwa kiazi kimoto kwake na atahitajika kutema. Dickens Luvanda, Dira, Hope TV. Na mtazamaji, tume ya maadili na kupambana na ufisadi ACC imempongeza afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Achas Post katika kaunti ya Samburu, Andrew Nyabicha, kwa kusimama kidete kupinga ufisadi na kukataa hongo ya jumla ya shilingi 80,000. Kulingana na OCS huyo, watu watatu walitaka kuachiliwa huru kwa Mohamed Musdaf Mohamed ambaye ni mshukiwa wa wizi na ulanguzi wa binadamu ambaye anazuiliwa na polisi. Washukiwa hao waliotambuliwa kama PC George Guyo, Hassan Sheikh Mohamed askari ambaye ni askari wa magereza kutoka Isiolo, na Mohamed Maalim Abbas walibuni njama ya ufisadi wa kumpa kitita cha shilingi 80,000 ili kumwachilia huru mshukiwa. Badala ya kuchukua hongo hiyo, OCS Nyabicha aliripoti kisa hicho kwa EACC na kushirikiana na maafisa wake katika operesheni kali iliyowanasa wahusika hao. Msemaji wa EACC Eric Ngumba amemsifia Nyabicha kwa msimamo wake dhidi ya ufisadi, akisisitiza umuhimu wa vitendo kama hivyo ili kumaliza ufisadi katika utumishi wa umma. Na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulsamad Sharif Nasir ameongoza hafla ya ukawakabidhi rasmi ufadhili wa karo wanafunzi wa shule za upili za kutwa katika kaunti hiyo. Hafla hiyo katika ukumbi wa Lohana mjini Mombasa iliwaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kisiasa pamoja na washikadau wa sekta ya elimu, jumla ya wanafunzi 40,000 wakifaidika na ufadhili wa karo. Mwanahabari wetu Nicholas Kivite anatuarifu. Ni afueni kwa wanafunzi wa shule za upili za kutwa katika kaunti ya Mombasa baada ya gavana Abdulsamad Nasir kuwapa ufadhili wa karo katika jitihada za kuboresha sekta ya elimu katika kaunti hiyo ya Mombasa. Zoezi hilo lililofanyika mapema leo katika ukumbi wa Lohana mjini Mombasa limewafaidi wanafunzi 40,000 huku kila mmoja akipata shilingi 5,000. I want to declare and confirm to the teachers here. CC wa finance yuko hapa. Umepeleka pesa kwa elimu scheme, sio? Milioni zote za kutosha, sijui milioni 100 ngapi zote zimeenda, sio? Haya. Huyu wa CEO wa elimu scheme yuko hapa, waziri yuko wapi Mbwarali? Mimi na confirm na nyinyi hapa mbele ya watu wote, sina deni na watu wa Mombasa, sio? Sina deni na watu wa Mombasa. Walimu mko hapa, sina deni na watu wa Mombasa. Sina deni, sio? Gavana huyo amesema serikali yake itazidi kuipa sekta ya elimu kipaumbele, huku akiongeza kuwa alipoingia mamlakani serikali yake ilianza mradi wa kuwapa chakula watoto wa chekechea, na sasa kuna mpango wa kuanza kuwalipia karo wanafunzi wa chekechea. Tulianza na tukasema kwa tawalisha watoto wetu wa chekechea. Tulifanya, hatukufanya? The program that the county government has in mind ni kwa kila mtoto wa chekechea tumlipie sisi wenyewe fee. Sisi kama serikali tutamlipia fee ule mtoto aende akasome. Gavana huyo vilevile amewataka viongozi wa kaunti ya Mombasa kuwa na ushirikiano, usemi ambao umeungwa mkono na mbunge wa Likoni Mishimboko. Nataka niseme Mombasa County is bigger than any one of us. Na kwa huna wakati, what I want to urge today, let us embrace a unit of purpose. Tuwe na umoja wa sababu.
Unaweza nichukia mimi kama Mama Mishi, useme ana maringo, sijui yajidai, maringo sikike. Kuna mwanamke asiyeringa, kuna mwanamke asiye na madoido. Lakini nitambue tu, Mheshimiwa Mishi ni kiongozi. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ni kiongozi. Viongozi wengine wote hapa ni viongozi. Na tuwe na mshikamano for the deliverance of services for the people of Mombasa. That should be our agenda. Nikiripotia Dira, mimi ni Nicholas Kivite. Naam, shukran Kivite kwa taarifa yako. Kanisa limetakiwa kuwa mstari wa mbele na kuchangia katika ukuaji wa kijamii na kiuchumi, kando na kuunga mkono amani na utangamano humu nchini. Akiwa katika kanisa la FCK Mbere katika kaunti ya Embu, naibu wa rais Rigathi Gachagua amelalamikia suala la ulevi linaloathiri idadi kubwa ya vijana na kutoa wito kwa kanisa kujihusisha na shughuli zinazochangia maendeleo ya kijamii. Kama mwanahabari wetu Grace Hati anavyotuarifu, Gachagua ameliomba kanisa kujiunga na vita hivi dhidi ya ulevi, huku akidokeza kuwa taasisi za kidini zina jukumu muhimu katika kuboresha maadili katika jamii. Huku mapambano dhidi ya uraibu wa ulevi na mihadarati yakiendelea kushika kasi nchini, kanisa sasa limetakiwa kuchukua nafasi kubwa katika ukuaji wa kijamii na kiuchumi, mbali na kuunga mkono amani na utangamano endelevu nchini. Akimpongeza Kasisi Moses Masamba kwa kutawazwa tena kuwa askofu wa dayosisi na kuteuliwa kuwa mkuu wa kanisa la Anglikana jimbo la Kenya, naibu rais Rigathi Gachagua ametambua jukumu muhimu la taasisi za kidini katika uundaji wa maadili ya kijamii na maendeleo. Katika hotuba yake, Gachagua alikariri kujitolea kwake kukomesha suala la ulevi ambalo limeendelea kuwa donda sugu nchini, huku akitoa wito kwa kanisa pia kujiunga na vita hivyo. Aidha, alibainisha kuwa mbinu halisi ya kukomesha tishio la ulevi miongoni mwa vijana nchini ni kuwapa nafasi za ajira ambazo kulingana naye zitapiga jeki juhudi za serikali zinazolenga kuwafikia hili. Kushika watu kupeleka kotini ni sawa. Hii ya kufunga na kumwaga pombe ni sawa. But the real formula ni ile nimeona hapa. Tutafuta hivi vijana yote tuwasaidie na kazi na tuwasukume kanisani. Si ndio? Mimi today I'm a very happy man. Leo hata nitalala mzuri. Naibu rais aidha amewasihi vijana nchini kujihusisha na masuala ya kidini, huku akibainisha kuwa wokovu utawasaidia kujirekebisha na hatimaye kuwawezesha kuishi maisha bora. Even as tunapigana na hii pombe, dawa kabisa ni kanisani. Wakubali Yesu, waokoke, wakuwe tabia nzuri, waende wafanye biashara, wanarudi kanisani. Wakitoka kanisani wanaenda nyumbani, wanatoka nyumbani wanaenda kwa biashara, wanatoka biashara wanapitia kanisani. Tukifanya namna hiyo tutafaulu kama taifa. Naye askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana ACK Jackson Ole Sapit amesema matatizo ya kijamii kama vile ulevi yanaweza kutatuliwa tu kwa kuboresha mahusiano kuanzia ngazi ya familia. Amedokeza kuwa kupitia teknolojia, nyanja nyingi za maisha zimeathirika, mojawapo ikiwa uhusiano wa familia kudhoofika, swala ambalo limesababisha kuongezeka kwa maovu katika jamii. We have a serious problem of relationships in our country start from our families. Is it true or false? And dysfunctionality in our families is a result of the many dysfunctionalities in the community we see today. Kwa hivyo badala ya kublamiana huyu na mwingine, turudi nyumbani, tujenge maisha yetu nyumbani. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati. Naam, ili kuhakikishia wakazi wa Meru na Laikipia usalama, waziri wa usalama Kithure Kindiki amezuru kaunti hizo mbili kudadisi hali ya usalama na kufanya mkutano na wakuu wa usalama maeneo hayo. Amepongeza juhudi za kutokomeza wizi wa mifugo na uvamizi wa mashamba ya malisho maeneo ya Kirima, Sieku, Segero na Mukogodo katika kaunti ya Laikipia, akisema maeneo hayo yataendelea kuwa katika uangalizi wa vyombo vya usalama. Na wizi wa mifugo katika kaunti ya Meru, amesema
Polisi wa akiba wametumwa kuzima visa hivyo vya mara kwa mara sawia na maeneo ya kaskazini mwa Meru, Isiolo na Samburu ya Mashariki. Any other area that is experiencing repeated livestock raids and the death of the citizens of this area from criminals who come to take their cattle. Make it your priority security number one. And we together will work and eliminate this problem in the shortest time possible. Of late, I think in the last 2 weeks, there have been raid after raid. Every day there is a raid. Every 2 days there is a raid. This cannot be left to continue anymore. We are taking action against officers who are already serving either in uniform or without uniform, who we get evidence that they are part and parcel of the problem. They are looking the other way and allowing criminals to get away with crime. Some of them are being induced through monetary gains. So those few officers who are damaging the image of our country's security formations, again, you have to choose whether you want to remain in service or we allow you to join the other criminals out there. Kusalia katika masuala ya usalama, siku chache tu baada ya mauaji kushuhudiwa katika bonde la Kerio ambalo lipo eneo bunge la eneo la bonde la Ufa, kundi la viongozi wa Kenya Kwanza wamezitaka jamii zinazoishi eneo hilo kufaana na kukaa kama ndugu. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mwenzake wa Kacheliba Titus Lote wakizungumza katika hafla ya harambee kanisani eneo bunge la Kacheliba wamewahakikishia wakazi kuwa serikali ya William Ruto ipo tayari kuwapa wakazi maendeleo kwa kuboresha shule na barabara, na hilo lahitaji usalama wa kila mmoja wao. Hii maneno tunaona vita katika Kenya yetu, mambo ya cattle rustling, mambo ya vita. Tafadhali mimi nauliza kwa unyenyekevu, hiyo maneno ikome, kwa sababu uchumi wetu haiwezi enda mbele kukiwa na hayo maneno. Na sisi katika budget rais ametueleza, kwa sababu ndio tuweke hii pahali kote tunaona kuna maneno ya vita. Amesema tukiuda miundo msingi ya nchi, tuweke pesa katika hizo maeneo so that we open up those areas. Hiyo areas ikuwe economically developed, ndio ikifukuka watu wakose kwa kupotelea, watu wakae kwa amani, watu wafanye uchumi yao na Wakenya wote wafurahie tukienda mbele. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri waangalie kwamba hapa katika border kumekuwa na issues ya insecurity, na sana sana askari wa Uganda wanaingia mpaka Kenya. Hata wakati mmoja chief wetu wa hapa Kenya ameshikiwa kwake na askari wa Uganda. They come all the way into Kenya and they arrest our chief na kuwapeleka Uganda. Sometimes watu wetu wanaogopa, hata wajui border ni wapi. Na mimi mwenyewe nilimwambia rais kwamba hata barabara ya Uganda ambayo wanatengeneza lami imeingia Kenya kilomita 2. Waziri ya barabara, kuna barabara ya Uganda kilomita 2 iko hapa ndani ya Kenya. Na so hiyo ndio vitu tunaomba, mambo ya amani katikati ya Kenya na Uganda pia ishughulikiwe vile. Naam, ukarabati wa uwanja wa ndege wa Mandara kaunti ya Lamu ni hatua nzuri inayoendelea kuipa Lamu hadhi yake ya utalii wa ndani na nje ya taifa. Haya ni kwa mujibu wa mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, ambaye yuko katika kaunti ya Lamu kwa ziara ya kikazi ya siku 3 katika kaunti hiyo ya ukanda wa Pwani. Mudavadi yake pamoja na gavana Isa Timami wamezuru uwanja huo na kukagua ukarabati wake na kisha kukagua miradi mingine ya maendeleo inayofadhiliwa na serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa. Na mikumbuke kuwa Mudavadi na Timami wana historia ndefu ya uhusiano wa kikazi
hasa baada ya gavana huyo kuwa gavana wa kwanza wa kipekee wa Lamu kushinda uchaguzi wa ugavana chini ya chama cha UDF mwaka 2013 kilichoongozwa naye Mudavadi, na baadaye kuchaguliwa tena kwenye kiti hicho cha ugavana mwaka 2022 chini ya chama cha ANC cha Mudavadi baada ya kufanyiwa mabadiliko kutoka UDF, na sasa Kimani anaongoza chama hicho kama kinara baada ya Mudavadi kuteuliwa mkuu wa mawaziri chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa Lamu wote wakiongozwa na Governor Issa Timami kwa sababu wamewahi kwa huu muhula wao kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano mwema sana kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Lamu. Kupitia kwa huo uhusiano, tumeona hali ya utulivu na hali ya amani ambayo haijawahi kuonekana kwa muda mrefu. Mimi najua kwa kindani kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto amekuwa akihimiza sana waziri wake Profesa Kindiki, waziri wa mambo ya usalama, kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika sehemu zote za taifa letu, na pia akagusia sana sehemu ya Lamu kwa sababu Lamu tunataka iwe na nafasi ya kuhakikisha itachangia vilivyo kwa uchumi wa Kenya na uchumi wa wakaaji wa Lamu. Na mtazamaji, katika ruwaza za kimataifa ni kwamba hatimaye aliyekuwa rais wa pili wa Tanzania Daktari Ali Hassan Mwinyi amezikwa nyumbani kwake Manga, Pwani, Ugunja, kisiwani Zanzibari, Tanzania, baada ya kufariki dunia Alhamisi ya Februari 29 kutokana na saratani ya mapafu katika hospitali moja jijini Dar es Salaam. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza hafla hiyo ya majonzi ya buriani ya milele, hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais wa Namibia Netumbo Nandi-Ndaitwah. Rais Samia alimkumbuka marehemu Daktari Mwinyi katika juhudi zake za kuiendesha Tanzania, akisema licha ya mtihani aliyopitia aliweza kuliongoza taifa hilo kwa uadilifu na mafanikio makubwa yanayosherehekewa hadi leo. Kadhalika kwa kuwezesha uhuru wa uandishi na kutoa ruhusa ya kuanzishwa redio na televisheni za kibinafsi kutoa sauti inayohoji serikali. Hayati Rais mstaafu Daktari Ali Hassan Mwinyi alikuwa Mtanzania wa kwanza kuwa rais wa Zanzibar, kisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Julius Nyerere alistaafu Oktoba mwaka wa 1985 na kumteua Ali Hassan Mwinyi kuwa mrithi wake mwaka huo. Chini ya utawala wake wa mihula miwili tangu mwaka huo wa 1985 mpaka 1995 alipostaafu, anasifiwa pia kuzipa nguvu taasisi za kiraia kupaza sauti na kuikosoa serikali inapohitajika. Alisimamia mageuzi ya kisasa na kurejesha mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania mwaka wa 1972 kabla ya kupata urais. Na basi kumbuke kwamba miongoni mwa Watanzania Nyerere alijulikana kama mwalimu, naye kinyume chake Mwinyi alipewa jina la utani kama mzee wa ruksa, lililotafsiriwa kiuraisi kama mzee ambaye anaruhusu karibu kila kitu. Mwinyi amefariki akiwa mwenye umri wa miaka 98. Naye basi mwanaye Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa sasa wa Zanzibar. Na shukura kwa bahati mbaya ni kushukuru kwa Kiswahili. Kiswahili hatuna msamiati mrefu baada ya asante, lakini si ya kusema asante. Asante haitoshi. Kwa hakuna jingine, ridhika na asante. Nakushukuru sana, asante sana. Kwa kulimaliza jambo hili
kama vile ambavyo unamaliza yote yalobakia. Hajaenda Dar es Salaam, hajaenda Tanzania leo, ataikuta nyingine kabisa, sio ile. Naam, mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tupeleke katika mapumziko mafupi, tukirejea na kuachia makala maalum yanayomhusu jamaa mmoja ambaye katu hataki kukata tamaa. Usende mbali. Thank you for choosing Hope TV, the channel that brings you hope, entertainment, and inspiration. We value you and would like to serve you better. Talk to us by scanning this QR code on your screen or go to our social media page at Hope TV Kenya and click on the survey link by the name Hope TV Survey. It will just take a few minutes but means the world to us. We value your feedback. Hope TV, look and live. Panda tukupandishe on Go Entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value. Utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value, then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV, love it. Aya, amna GoTV Stream? It's free. GoTV Stream iko mkononi na ni free. Download GoTV Stream app for free. Uenjoy live TV na shows kama 8. Download and watch later anytime. Anywhere. GoTV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. GoTV, love it. This far, this far, this far, this far, this far, you've been our God. To get Ebenezer by Jane Allaire as your Skiza tune, SMS the word Skiza 88300023 and send to 811. Hope Skiza, spreading the hope. Ebenezer, you've been our God. Ebenezer, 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 oh, Ebenezer, you've been our God. This far. Naam, karibu tena, tuendelee kujuzana mpenzi mtazamaji. Familia moja kutoka kijijini Kiawanda, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, inawarai wahisani kumsaidia mwanao kujiunga na shule ya wanaoishi na ulemavu wa kuona. Joseph Wainaina alipigwa risasi na majambazi mwaka 2010, tukio ambalo lilimuacha na upofu, na miaka 14 baada ya tukio hilo, Wainaina anaazimia kujiunga na taasisi ya Kenya Institute for the Blind ili apate mafunzo ya jinsi ya kujikimu kimaisha. Mwanahabari wetu Alice Diana alizungumza na Wainaina ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 38 na kutuandalia makala yafuatayo ambayo na kuachia hii leo. Kwaheri ya kuonana tena. Miaka 14 iliyopita haijakuwa rahisi kwa Joseph Wainaina Wahinya baada ya kupoteza uwezo wake wa kuona mwaka 2010. Wainaina ambaye alikuwa akifanya kazi kama dereva wakati huo, alikuwa amehudumu kwa miezi 8 tu kama dereva. Hii ni kabla ya tukio hilo ambalo halikutarajiwa usiku wa Machi 16 mwaka 2010 kutokea. Wainaina mwenye umri wa miaka 38 ambaye alikuwa kazini pamoja na wenzake wengine wawili walikuwa wakisafiri kutoka Mlolongo kwenda Nanyuki. Hata hivyo, safari yao ilikatizwa njiani baada ya majambazi kuwavamia.
tulikuwa tukitoka Mlolongo tukielekea Nanyuki, lakini kwa bahati mbaya hatukufika pale tena. Kuna mzee alikuwa ametuitia sapa hapo, lakini kwa bahati mbaya ajali tulipata pale Makeji, mahali kunaitwa Kafati. Hapo ndio tulipata ni kama wameweka mawe kubwa sana na miti mirefu sana katikati ya barabara. Hapo ile gari tulikuwa nayo juu roda haingeweza kuruka hapo. Sasa ile kitu ilifanyika, yule mwenye alikuwa akiendesha ilibidi aruke na akatoroka mahali hatukujua mahali ameenda. Huyo mwingine akaruka akaenda mbele. Sasa mimi nikaruka nikiwa wa mwisho, nikarudi na nyuma. Baada ya kuruka kutoka kwenye gari hilo walimokuwa ndani ili kutoroka, Wanaina hakujua kwamba alikuwa akikimbia kuelekea mahali ambapo majambazi walikuwa wamejificha. Sikujua ati hawa wakora wamejificha nyuma ya gari. Sasa hapo ndio nilisikia ni kama mguu imepotea. Sikuwa najua ati ni risasi wamenipiga. Na wakati nilisikia kitu kama hiyo, nikaona imenigusa katikati ya barabara. Nikajaribu vile nitatoka katikati ya barabara ili niende kando ya barabara. Na wakati nilifanya hivyo, hapo ndio sijui wakora wengine walitoka wapi, wakakuja wakaniwekelea kitochi kikubwa sana hapa kwa uso, kwa macho. Sasa singeweza kuona ni nani ako mbele yangu. Hapo wakaanza kuniuliza maswali ya kama umetoka wapi, unafanya na kampuni gani, ulikuwa unaelekea wapi, kwani kusaliwa ni wapi, maswali kama hiyo. Kutoka hapo ni kama kuna kitu walikuwa wamekelea kando ya macho, lakini baada ya sekunde kama 2 hivi sikujihisi tena. Wanaina ambaye alikimbizwa katika hospitali ya Thika Level 4 alipata fahamu mwezi mmoja baada ya tukio hilo. Hata hivyo, maisha yake yalichukua mkondo mpya baada ya kugundua kuwa amepoteza uwezo wake wa kuona. Baada ya sekunde kama 2 hivi sikujihisi tena. Nilikuja kujihisi nikiwa na mwezi mmoja hospitali Thika Level 4. Sasa kutoka hapo nikajipata hata macho sina. Na ndio wengine wale ambao tulikuwa tumelala kitanda moja nao na wao, nikawauliza kwani huku ni wapi? Hapo kumbe watu wetu walikuwa wamesimama hapo kando. Nikawauliza nini mnafanya kwangu usiku? Wakaniambia saa hii ni usiku. Saa hii si usiku, saa hii ni saa 7 za mchana. Kutoka hapo nikakosa nguvu kabisa. Sasa nikalala tena, nikaanza kufikiria kwani ni nini mbaya, kwani macho yako imepotea. Sasa nikaanza kuwa na maswali, nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Majambazi hao hawakumpiga risasi tu kwenye paja lake la kulia, bali pia walimpiga risasi upande wa kichwa chake, hivyo kusababisha uharibifu wa mishipa yake ya macho. Juhudi zake za kutafuta matibabu katika hospitali mbalimbali ili kupata tena uwezo wa kuona hazikuzaa matunda, kwani madaktari hawakumpa matumaini yoyote ya kuona tena. Juu hao manases na madaktari waliniambia ni risasi iliingilia hapa hivi ikatokea pande hii. Na wakaniambia nishukuru Mungu sana, si wengi wanapitia hiyo shida na wakabaki mbali. Nilikuwa nikiongea na hao waliniambia nyuma ya macho ni kama kuna a slight damage. Kwa hiyo kitu inaleta mwangaza. Yani optical nerves iko na slight damage, kitu kama hiyo. Na hapo wakaniambia hawataniambia zaidi ya hapo, watanituma hospitali ya macho. Na ndio maana walinituma Roleso. Wakati nilikuja Roleso wakaniambia nisubiri kidogo nirudi baada ya miezi kadhaa. Na wakati nilisubiri nikaona sitawasubiri tena, juu madaktari ni tofauti. Mimi mwenyewe nikaamua nijitume Kikuyu. Kwenda Kikuyu pia wao wakaniambia hiyo inaweza kuwa gradual healing. Wakaniambia nikoje kama miezi 6 alafu nirudi waangalie mahali imefika. Nikaona miezi 6 imekuwa mingi sana, nikajituma Kijabi hawakunishughulikia vizuri, walisema wao yani hawatawezana na hii shida yangu. Wakanituma tena Roleso. Nikawaambia Roleso nimeenda, wakaniambia sasa wao hawana uwezo mwingine.
Wakati nilifika hapa, marafiki wangu wakaniambia mtu hakaagi na hospitali moja, hebu tujaribu M-Pesa. Nikaenda M-Pesa. Pia wakaniambia kulingana na vile hii macho iko, sababu imeharibiwa sana, wao watangojea teknolojia. Juu teknolojia inaendelea na kukua. Lakini najua hizo hospitali pesa nilikuwa nikitumia. Baada ya kupoteza uwezo wake wa kuona, Wanaina hakuweza kuendelea na kazi yake kama dereva na juhudi zake za kutafuta kazi serikalini ziliambulia patupu. Amekuwa akiishi nyumbani na mama yake tangu wakati huo na amekuwa akifanya kazi chache kama vile kuosha nguo zake na kufuga kuku. Mimi wanajifulia maguo, najiosea nyumba, hata wakati mwingine nachuka tu vifaranga, lakini ile shida iko, kuku anahitaji mfuko. Lazima ukichunga kuku uwe na kitu kwa mfuko. Na unajua mimi hakuna kazi naweza fanya kujikimu kimaisha. Wanaina ambaye ni mzaliwa wa 7 katika familia ya watoto 8, anasema kuwa yeye hutumia muda wake mwingi kusikiliza redio, hasa stesheni ya Hope FM, kituo ambacho anasema kimekuwa kikimpa matumaini ya kuendelea kuishi licha ya changamoto ambazo amepitia kwa miaka mingi. Wa Hope wamenisaidia hata kimaombi. Tena hiyo stesheni ukiisikiza, yani unasikia ni kama ina neutralize stress. Siku moja alipokuwa akisikiliza kipindi cha Praise Junction kwenye stesheni ya Hope FM, is now on air. Listen and live. Of course, this is Praise Junction, Devi and I. Someone who is in a season of pain, that you are around that person. God is allowing you to see that so that you can comfort them. Wanaina alipatana na mwanasaikolojia wa ushauri na saha ambaye alikuwa akizungumza kuhusu mada ya kiwewe, yani trauma, ambaye alimshauri ajiunge na shule ya watu wanaoishi na ulemavu wa kuona ili apate mafunzo ya kumsaidia kuishi maisha ya kawaida licha ya hali yake. I don't know why, but I never got, the way you get calls and you're imagining this is a scam. It didn't come to me at all. So I followed up. He kept calling. He could call like after every other time. This was November last year, just towards the end of November. Yeah, so that's how I met him. The conversation was on trauma. So you've gone through a painful experience, and that painful experience has impacted your life. So maybe that is how he was able to also connect with our conversation that day. But at the start, he was seeking help in terms of how can he be able to do business, what can he do, and he was saying that he has done registration of a company, how he can be able to maybe get jobs in government. He has exemption certificates. But I asked him whether he has done any rehabilitation just to help him now live a normal life now as a visually impaired person. So I am the one who advised him, as much as money is important, he needs to be self-sufficient. Kupitia msaada wa Ann Karambu Mwangi, Wanaina alipata taasisi ya masomo ambayo inatoa mafunzo kwa wasioona. Hata hivyo, ukosefu wa fedha umemzuia yeye kujiunga na shule hiyo, kwani wanahitaji karibu shilingi 200,000 ambayo familia yake haiwezi kumudu. Currently what is required is school fees. He's supposed to undergo a rehabilitation program that will take like nine months. There is a cost for, remember, of course, they don't use normal books. So Braille and everything, those things are quite expensive. They not use also a normal phone. So they also require a phone with voice devices. Even the laptops, they have to use laptops that have the same enabling devices so that they can be able to use. So they are quite expensive. I think some of them all those were costing around almost 200,000. The tuition and the accommodation, because he's to board in the school for the 9 months, the boarding and the tuition fee. Jacinta Njeri Wahinya mwenye umri wa miaka 73, mamake Wanaina, anasema maisha yamekuwa magumu kwake na mwanawe tangu alipopoteza uwezo wake wa kuona. Mjane huyo amekuwa akitegemea baadhi ya watoto wake wengine kwa msaada wa kifedha ili kujikimu. Sasa anatoa wito kwa wahisani kumsaidia mwanawe kujiunga na shule aliyoipata ili apate mafunzo ya kujikimu kimaisha sasa na hata baadaye.
wakati alipata ajali, maisha imekuwa magumu sana kwangu, kwa sababu kwa hiyo miaka ile siwezi kufanya kitu, siwezi kuandikwa kwa kibarua, hata kazi yangu kufanya ni shida. Kwa hivyo nimekuwa na taabu sana wakati mimi nafanyia Wainaina kazi. Watoto wangu wameenda, sasa tumebaki na Wainaina peke yake, na hawa watoto hawana kazi. Nikupata kibarua, wako na watoto wao. Mimi naona hata wakipenda hawawezi, hata wakipenda, kwa sababu hawana kazi. Kwa hivyo nikiona watu wa kunisaidia ili Wainaina aende shule, ndipo akuwe akijisaidia, nitaweza kufurahi. Joseph Wanaina anasema kuwa kupoteza uwezo wake wa kuona haijakuwa safari rahisi kwa miaka 14 iliyopita, na anatumai kuwa ikiwa atapata wahisani wema wa kumsaidia kujiunga na shule ya Kenya Institute for the Blind, basi hii itamsaidia kujifunza njia mbalimbali za kujikimu kimaisha. Kutoka eneo la Kiawanda, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, mimi ni Alice Diana.